kuna njia mingi, kuna zile platforms tumefungua ya kuwatetea. Kwanza kabisa kwa hiyo jina yetu, safari yetu, tunataka kufanya create awareness, ndio watu wajue kuna wale wahamiaji, wale wametoka nje weusi. That means tuna organize mamkutano ndogo ndogo kijijini. Tunaita wale wahamiaji, wanasema safari yao kwa wale wamezaliwa hapa, ndio wajue, because unajua sana sana ile shida yenye iko wale wahamiaji na wale wazaliwa wale wa Amerika kuzaliwa sana sana wakutani. So lazima tuwaweke kwa pamoja kwa hizi mamkutano. Unajua ukikutana na mtu muonge, utaendelea kumjua vizuri. Juu utamjuaje kama hujaongea naye, amjakaa pamoja, amjakunya chai pamoja, amjakula pamoja, amjaenda shule pamoja, utamjuaje?